Yes, hapa ni Dino Television. Mimi naitwa Dennis Denominator. Kipindi 1 ni Slide Touch. Leo tutajifunza maujuzi kidogo katika Adobe Photoshop. Tutajifunza namna ya kutransform hii picha hii kutoka kwenye muonekano huu mpaka kwenye muonekano wa gold. Tunafanyaje? Kona mimi mwanzo mpaka mwisho wa makala hii au mafunzo haya. Na kukumbusha usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini gusa notification kengele hapo ili wa kwanza kupata update stories zote kutoka hapa Dino Television. Karibu tuende sawa mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili uweze kuelewa kiundani zaidi. Hapa nitaanza kutoa background katika picha hii, ambapo nitatumia selection tool, quick selection tool. Nitaselect subject yangu kama ifuatavyo. Yes, na select. Kisha maliza kuselect hapa, nitaangalia sehemu ambazo kidogo hazijakubali kujiselect. Then nitadeal nazo kama ifuatavyo. Sehemu kama hii hapa. Mwisho itakapoa kama hivyo. Then kuna sehemu hizi hapa sijakubali kidogo, kwa tutarekebisha. Kuna naniliu nyingi sana za kukata picha. Kuna tools nyingi sana kwenye Photoshop za kukata picha. Ukifuatilia mafunzo ya nyuma huko, nimefundisha tools zote ambazo zinatumika kukatia picha. Kwa ukipitia katika masomo ya nyuma huko, unaweza kupata idea nini najaribu kukuelekeza. Hii inaitwa quick selection tool. Kazi yake ndo kama hii. Okay. Tushamaliza kuselect. Kwa hiyo nitafanya kitu, nita control J, shortcut ya control J kuduplicate hii layer. Then hii layer chini tutaachana nayo, nitaifuta. Alafu nitazoom picha yetu hii. Nitasogeza viatu hivi katikati hapa ili uweze kuviona vizuri kabisa. Okay, vitakaa hapa. Then nitakuja huku kwenye layer. Nitakuja kwenye quad, nita-add color ambao ni solid. Tuadi iwe black. Teka solid ya black hapa, then nitaishusha itakuwa layer ya kwanza. Then layer yetu ya juu itakuwa ni hivi viatu vyetu. See? Kwa hiyo hapa viatu nitaviduplicate pia kwa kutumia Ctrl J. Ctrl J, then nitakuja katika hii layer ambayo nimeduplicate, nitakuja huku kwenye image, nita adjust, nitaweka color adjustment ya black and white. Nikishagusa hapo itabadilika kama hivyo. Then nikimaliza hapo nita-duplicate tena kwa Ctrl J. Alafu nitarudi tena kwenye image, then nita adjustment, nitakuja nitagusa invert. Invert, unaona kinachotokea kama inabadilika color fulani hivi. So nitakuja hapa kwenye kind za nanilio hapa, nitabadilisha mode, nitakuja nitaweka katika difference. Utaiona kama hivyo. So tutaendelea. Baada ya kufanya hivi sasa, chagusa hiyo inverse difference. Ile ya juu ya kwanza na ya pili ya juu nita merge down, itakuwa layer moja. Then nita duplicate tena kwa Ctrl J. Nikisha duplicate tena nitarudi huku sasa kwenye image. Hii layer nita invert kama kawaida tena, nitairudia kwenye adjustment, nita invert. Nikisha invert itaonekana kama hivyo. Then nitarudi tena huku, nitagusa differences. You see? Kisha fanya hivyo, hata ukizoom unaweza kaiona ilivyokuwa imebadilika.
So baada ya kufanya hivi, nitarudi chini hapa, nitaenda kwenye balance. Tunatafuta color balance. Kija kwenye color balance, nitaanza kubalansisha color zangu kama ifuatavyo. Hapa kwenye yellow nitaongeza kidogo mpaka mwisho. Nitaiongeza, then nitakuja kwenye red nitaiongeza ili tupate gold nzuri. Yes. See? Nabadilika kidogo kidogo. Kwa gold tunaipata hapa. Nitakuja hapa kwenye hizi mode, nitabadilisha tones. Nitaweka shadow hapa. Shadow pia nitaongeza kidogo hapa. Ili uone vizuri unaweza kazoom image yako. See? Nitaongeza kidogo red, nikishaongeza red nitakuja kwenye yellow tena. Nitaongeza kidogo hapa ili tuipate gold nzuri zaidi. Unaona? Hapa naweza nikaiongezea ukijani kidogo. Ili gold yetu izidi kuvutia zaidi. Tarudi tena huku juu nitaweka highlights. Kwenye highlights pia nitaongeza kidogo red. Nitapunguza hii green. Then nitaongeza yellow. Unaona? Kwa hiyo gold yetu automatic tu inang'aa just like that. Unaona? Wewe utacheza navyo jinsi ambavyo utataka gold yako iwe, lakini mimi leo nimekuonesha hivi njia rahisi ambayo unaweza kutumia kuweza kuchange nanili yako. Kwa hiyo hapa tukijaribu compare na nanileo na ile layer ya nanileo ambao tulianza nayo, tukijaribu kuzima ngoja ni merge down, afu tuzime hii layer, afu uone layer yetu ile. Then nita merge down na hii itakuwa kitu kimoja, afu nitazima hii layer, then utaona. Umeona inavyoonekana mwanzo ilikuwa hivi, afu sasa hivi tumetransform kwenda kwenye gold. Just amazing sana. Kwa kiatu chetu kitakuwa cha gold. Tasave kazi yako. Nikukumbusha tu usisite kugusa kitufe chekundu hapo cha kilichoandikwa neno subscribe, kwa sababu kuna masomo mengi zaidi ambayo yatakujia hapa katika hii channel ya Dino Television. Lakini pia nikukumbushe kunifuatilia katika mitandao ya kijamii, natumia jina la Dennis Denominator. Huko naweka updates nyingi za mafunzo haya graphics. Utakuwa hujakosea sana ukinifollow, so utapata updates kibao kuhusiana na graphic designing. Karibu tena, hapa ni Dino Television.